swala la Adani. Kulingana nawe ili hiyo shughuli ya Adani liendelee ama kulingana nawe ni lini? Na ujumbe ambao unawaambia wa Kenya ambao sasa wana kusikia kila mahali pote walipo, ujumbe ambao unawaambia waishi kwa amani. Mambo ya Adani mimi nilisema sijahusishwa kamwe, kwa hivyo sielewi. Mimi nasikiza kama Wakenya wengine wakilalamika. Hata iko siku nilikuwa pale Transoia kwa mazishi, alafu seneta wa Kisii Onyonka akakemea serikali sana juu ya Adani, na mimi sikumjibu kwa sababu sina habari ya kutosha. Na kiongozi mmoja akunipigia simu kunitukana, kwa nini wewe serikali inapigwa na utetei? Mimi siwezi tetea kitu ambaye sielewi. Kulingana na vile nasikia Wakenya wakiongea, inaonekana kama iko dosari, lakini sitaki niseme kwa hakika kwa sababu ni kitu ambaye mimi mwenyewe sijaiangalia nijue hasa kama ni kitu mzuri kwa Kenya ama hapana mzuri kwa Kenya. Lakini ni mzuri pia maoni ya Wakenya ichukuliwe, kwa sababu mimi nimesema sisi ni watu ya kuchaguliwa na watu. Ukishasikia Wakenya wanalalamika kuhusu kitu fulani, hakuna haja tuseme tupuuze ile wanasema. Ni mzuri pia kuwasikiza wanasema kiasi gani, wanasema kitu gani. Your Excellency, swala langu la mwisho inahusikana na ndio tunajua kwamba kuna mambo mengi yanaendelea katika serikali. Kuna mambo ya jinsi ripoti ilifanyika ile majuzi. Kuna watoto wengi, kuna vijana wengi waliweza kuwao, wengine wakuwa abducted, wengine wakitani walipo. Kuna mambo ya strikes ipo ya walimu, strikes ya lecturers, strikes ya nurses, ya madaktari. Kuna projects mingi hazijakamilika. Unahisi kwamba labda hii story ya impeachment wanajaribu kuweka